Hujambo mtazamaji popote ulipo na karibu kwa mafunzo ya Adobe Swahili ili ujifunze jinsi ya kufanya kazi na programu zote za Adobe Creative Cloud 2020. Leo tutajifunza jinsi ya kuadjust colors na white balance kwa kutumia Lumetric color panel ili kufanya quick na advanced color adjustments kwa video zako ndani ya Adobe Premiere Pro CC 2020. Tutaangalia vitu muhimu kama vile master white balance, color grading na nyinginezo. Adobe Premiere Pro CC Color Workspace inajumuisha Lumetric Color Panel. Unaweza pata workspace kwa kuchagua color ndani ya workspace switcher bar. Lumetric Color Panel imepangwa katika sehemu kadhaa. Hapa kwenye Basic Correction section unaweza tumia white balance eyedropper ili kutambua sehemu ya picha ambayo haipaswi kuwa na color cast ili kufanya quick automatic adjustments, na utaona matokeo ndani ya Lumetric Scopes panel upande wa kushoto hapa. Hii panel ina improved resolution na inakuruhusu kuchagua level ya brightness inayokufaa. Kwa mfano, ikiwa unafanya kazi ndani ya mazingira yenye mwangaza mwingi, unaweza brighten up hizi scopes ili ziambatane. Kuna idadi ya scopes zinazopatikana. Kwa mfano, nikienda kwa mojawapo ya hizi presets, tutaona orodha nzima ya scopes. Tuna histogram, HLS na YUV vector scope, waveform na kadhalika. Na wacha tuchague kipande hiki cha media cha kucheza nacho. Ili kuunda muonekano mzuri wa haraka, enda kwa creative section ya Lumetric Color Panel na ubonyeze baadhi ya preset looks. Unaweza apply looks kwa kukliki juu yake katika hii preview au ubonyeze kwenye menu. Utaona safu kamili ya options pamoja na speed looks kadhaa. Unaweza adjust intensity ya effect hapa chini ya preview, au utengeneze hizi adjustments kama vile faded film ambayo inatumia nuanced reduction ndani ya color saturation, au vibrance inayoongeza color saturation unapo protect skin tones. Baada ya kujaribu hizi controls, macho yako ita-adjust haraka sana kwenye image mpya. Kwa hivyo, unaweza badilisha effect on ama off kwa kubonyeza kwa checkbox inayofaa. Kwa kweli, unaweza ondoa mojawapo ya hizi preset looks kwa kutumia preview menu hapa, au kwa kubonyeza juu ya look menu kisha uchague none. Curve controls inakuruhusu kufanya nuanced adjustments kwa luma levels tofauti au individual color channels. Nita-click hapa ili kuongeza S-curve kidogo ili kuongeza kina fulani kwa image. Naweza pia iweka kwa individual color channel na labda nisongeze juu kidogo. Kuna pia hue saturation curve control inayokuruhusu kufanya subtle adjustments kulingana na specific hues. Hapa nitachagua green na niweze kuona iwapo itavuta color saturation in green. Acha tuongeze control point ingine hapa na itaonekana bora. Color wheels controls inakuruhusu kufanya marekebisho kwa shadow, midtone na highlight pixels. Hii labda ni shoti nzuri ya kufanya nayo. Naweza vuta luma level zangu ndani ya shadows na niinue highlights zangu. Niongeze kina kidogo na nivute midtones, na pengine nita click na kuom zile midtones juu kidogo ili niongeze life kwa hii shot. Hue saturation na luminance color controls inakuruhusu kutaja color range ambayo unataka kufanya adjustments, na labda ikiwa unataka kubonyeza ndani. Hii shot ni mfano mzuri. Naweza chagua magenta hapa kisha nianze kufanya adjustments kwa rangi nitakazofanya nazo. Kwa hivyo itaenda ndani na ni adjust ipasavyo. Wacha tuvute hii kwa green. Nita click ili kuvuta hiyo sehemu ili tuweze kuona hii vignette set of controls. Unaweza ongeza kwa urahisi vignette inayokupendeza kwa kuadjust amount, kubainisha midpoint, kubainisha jinsi itakavyokuwa round, jinsi ya kufuata pembe za image na kuanzisha feathering zingine ili kulainisha vignette. Ikiwa umefurahishwa na adjustments ulizofanya, unaweza click juu ya Lumetric Color Panel menu na uexport controls zote kama look file au cube file ambayo inaweza tumika katika grading applications.
Save hizi file kwenye Sync Creative Cloud file folder ili kushare na wengine au kuziweka rahisi kwenye editing system. Unaweza pia save adjustments zako kama Premiere Pro Effect preset, na hii inaweza tumika kwa urahisi kwa clips zingine katika project hiyo au kwa project zingine. Na huo ndo mwisho wa mafunzo yetu ya leo kuhusu Color Workspace na Lumetric Color Panel ndani ya Adobe Premiere Pro CC 2020. Asante sana kwa kutazama, na kwa mafunzo zaidi jiunge nasi kila siku ya wiki.